ya ushirika ili kunufaika na shilingi bilioni moja za mkopo za kaunti ya Hazina ya Wezesha. Hazina hiyo ilizinduliwa hivi karibuni na gavana wa kaunti hiyo ili kuwawezesha wakazi kujiendeleza kimaisha. Tupate taarifa hiyo kutoka kaunti ya Kilifi. Hazina hiyo ambayo ilizinduliwa hivi majuzi na gavana wa kaunti hiyo Gideoni Maitha Mungaro inalenga kuwawezesha wakazi kupata fedha ili kutekeleza mipango yao ya biashara na kujiendeleza kimaisha. Tunaeniwana kwa kupeana mikopo midogo midogo na hata mikubwa mikubwa kwa wazazi wanaosomesha watoto wao primary, secondary na hata university. Kwa upande mwingine tunatoa mikopo ya mijengo na nini nini kupatia wazazi waweze kujimudu wakati huo kwa kwenye kazi ya Turtle Bay. Wakati huo huo, kaunti hiyo inatayarisha mswada ambao utadhibiti jinsi vyama vya ushirika vinafanya kazi ili kurahisisha sekta hiyo na kuwaepusha wanachama dhidi ya ulagai. Kama county government tumesema tutengeneze sheria ambazo zita regulate cooperatives hapa county. Kwa hivyo hiyo sheria inaeleza vile cooperatives zinafanya mambo yao ya kila siku, yani day to day cooperatives vile na governance ama uendeshaji kazi. Zinaeleza vile cooperatives zitafanya uchaguzi, zinaeleza vile cooperatives watachagua board zao na utaratibu wa kuchagua hizo board na mambo mengi ambayo tumeyaorodhesha katika hiyo sheria, ili kwamba tufanye kazi kwa mfumo ambao unaeleweka na tuwe tunaratibishwa na sheria, sio kila county, sio kila cooperative kufanya mambo yake. Mwanachama wa kamati ya vyama vya ushirika kaunti ya Kilifi sekta ya biashara na utalii Raymond Ngala alisema kuwa Hazina ya Wezesha ilikuwa ni mpango wa ununuzi wa ndani ambao utawezesha wakazi kufanya zabuni ya serikali ya kaunti. Na LPO financing ama invoice financing nafikiri ni utaratibu mzuri ambao gavana na deputy wame approve, kwa sababu watu wengi wanapata kazi hasa vijana na kina mama, lakini wanakosa pesa ya kuwezesha kufanya hizo kazi. Kwa hivyo nafikiri Wezesha fund itasaidia pakubwa. Aidha, John Zero ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya vyama vya ushirika vya maendeleo kaunti ya Kilifi inayoleta pamoja vyama 350 vya ushirika alisema kuwa wakazi wajajiunga na sako na kwamba afisi yake itaanza kampeni za uhamasishaji ili kuelimisha wakazi kuhusu umuhimu wa kujiunga na sako. And to educate all the other citizens of Kilifi to join, each of them to join a cooperative. Tukitaka kutoka masikini, we have to join the circles. Stella Kilonzo, Look Up TV. Santa.